Nilikuwa deni yako? Ya, ndio bana. Sasa mimi ndakulipa. Ai na mbona ukiniona bana nikuishi katika macho na kuita. Unajua oh si sikwambia kitu. Mimi najua nikikuangalia naona giza saa. Yaani nikiwa na deni ya mtu sijui mbona siona hivi. Unajua nikiangalia hizi ni dreads ziko hapa ama hizi. Ai baba yo, woni ni ngeka tu. Hakuna connection huku hivi. Connection wapi? Sikuje mfanye kazi baada tu nikulia and then tumalizane. Hapana, hiyo na hiyo nimekata. Ah baba, vile unakaa mtu mzuri wa kufua. Hapana. Ama ndio maana ulipi deni. Check, wewe tufanye hivi so kila kitu. Yeah. Kila kitu itakuwa shwari so kila siku nitakuwa na save tubo tubo. Hapana, wewe sasa mambo na kufua. Umekaa na pesa yangu sana baba yao. Nakupea, nakupea. Lini. Haina shida, haina shida. Check, hata wewe tufanye hivi tutabonga baadaye. Tusikuoni unaona like miss kuoni bro. Kuoni nikisha kulipa deni nitaanza kuona saa so wewe nikisha kulipa tutaboga sana tagia tagia uko na hivi tipeke sasa wangu bro kuoni.